You know, when you have done a mistake, na mama yako, you know, she had to corner you first. You know, this is why there was no naughty corner. Your mother literally had to run after you and catch you first before she actually even disciplines you. Because when she says, boy, kuja hapa. Boy, we, kuja. You run. You're saying, pole, but you're running away. You don't want to come close. So she has to run after you and catch you first. So this is what I'm calling dialogue. After mesha kushika hapa, you know. Kwa waist. Unajua, uliko. Unajua kukimirua. Yani umeshikwa ile wezi toka. Anakulizo uliko nakimbia wapi. Sasa lukonga first. And she slaps with every bit, with every word she says. It's a, ulikuwa wapi? Kwa kina boy. Kwa kina boy, ukifanya nini? Nilikuwa nakula maharagwe. Akula maharagwe kwa hii nyumba. Iko mam. Mbona huku kula maharagwe kwa hii nyumba? Haiku imeiva. Mbona huku iva? Hakukuwa na moto. Mbona huku na moto? Kiberiti ni kwa mbali. Utakula maharagwe tena kwa jirani. Hapana. Unasema ni hapana. Alamu? Alafu na unambiwa nga, wacha kule. Aya, nyamaza. Nane, wacha kule. Enda ukule viazi. Mshenzi kama baba yako. Wow, you must have had a very colorful No, but the point is, childhood. You understand why they are beating you. So I'm just saying, as you discipline your child, make sure at the end of the disciplining session, they understand that kukula maharagwe kwa kina boi is something that you as a parent you don't appreciate. That pande for rights, kidogo. Yeah. Did you have an entire skit to prepared for us today? Listen, this is how you should discipline your child. Make sure they know that Baba, don't just arrive at home and you land on your, you know, on your child, you know, like an Al-Shabaab, you know, insurgent. You explain to them, Baba, ini nini hapa? Ini nini hapa? Ini susu. Inafanya nini kwa hapa kwa jikoni? Choi ilikuwa mbali. Ujui mlango ya choi iko wapi? You know. So that by the end of that Tara session, it can last 5 minutes. Please leave my studio. But understand. Please, Brian Amilioto. Leave my studio. You're not okay. All those skits and odds to yourself. No. I hope your parents are listening though. I'm so sorry for your tragic upbringing.